hawafiki hata wawili. Hawa watu wachache ambao kimsingi watu kama hawa toka kuumbwa dunia wapo. Na nikimkoti Sheikh wangu, Mungu amrahamu kwa aliko, mwalimu wangu Sheikh Ahmad Zuberi Ahmad alisema sitaki haina dawa. Yani hakuna dawa inayotibu sitaki. Ukiambiwa hii nyeupe na unaona nyeupe unasema sitaki. Hii si bwana unaiona sitaki. Huu bwana mchana sitaki, usio mchana. Msemaji mmoja anasema falaisa shay'un yasuqu fil adhan idha ihtaja ila nahari dalili. Hakuna kitu kitaweza kuingia akilini ikifika mtu anataka hata dalili ya mchana aone kwamba huu mchana. Kwa hiyo sitaki haina dawa. Hawa kina sitaki wapo tu na wataendelea kuwepo. Kimsingi ni kuziba masikio na macho kutotazama mambo mengine yaendelee. Kama mtu haoni maendeleo ya taifa letu, haoni tulipotoka tunapokwenda, kama alivyosema Baba Askofu Evans Chambe, hebu tazama taifa lilipotoka na linapokwenda. Tulikuwa tunaishi vipi? Miundo mbinu kama barabara zilikuwa vipi? Hapa Dodoma ulikuwa ukitoka tukienda Kondoa, kuna mahala pale kunaitwa Mtungutu. Watu walikuwa wanatekwa, misafara ya magari inatekwa, barabara mbaya, rough road. Ukifika sehemu za Kondoa kule kutoka Dodoma wewe Kimburu anafadhali. Lakini hatuoni lami zinavyotawala ndani ya nchi na taifa letu. Hizi ni juhudi zinazofanywa na serikali. Lakini hatuoni tulivyopiga hatua upande wa usafirishaji. Hata leo tunazoziona SGR hatukuwa na ndoto wala matarajio kwamba kutakuwa na treni ya mwendo kasi. Namna tulivyorahisishiwa usafiri. Na hapa nilikuwa naongea na Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Singida, ananiambia saa 8 natakiwa niripoti. Naondoka na SGR kwenda Dar es Salaam, kuna kongamano lingine. Namna usafiri ulivyokuwa Tanzania umepiga hatua kubwa. Je, ingelikuwa tupo katika ule usafiri ambao pia tunao mabasi au gari private, ungeweza kuondoka uwai Dar es Salaam? Lakini tumeona huduma, maji, umeme, afya, elimu. Tunataka tupewe nini wa Tanzania? Kwa hivyo staki haina dawa. Na huwezi ukamlazimisha mtu wa staki ataki. Kuna watu mpaka leo, Mheshimiwa Baba Askofu Mtolela, hawataki na hawataki kuamini kama Mungu yupo. Na Mungu wao hatuwajui, hatuwaoni wala hatuoni. Sasa kama kuna watu hawamtaki Mungu na hawatambui kama Mungu yupo, utamlazimisha nini? Staki haina dawa. Kina staki wataendelea tu. Lakini kuna watu mpaka leo hawa manabii hawaamini mitume. Wapo hawaamini Mtume Muhammad, wako hawaamini Yesu Kristo, wako hawaamini mitume wengine wao, wengine wana manabii wao. Wapo tunao. Wako wengine wanaamini jua ndio Mungu, wengine wanaabudu ng'ombe. Tuache hivyo hivyo. La msingi nalotaka kumalizia mada yangu kwa muda mfupi kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bisam'i wa ta'a walau istu'mila alaikum abadun habashiyyu ka'anna ra'sahu zabib. Jilazimisheni kuwa wasikivu na watiifu kwa viongozi wenu, kwa watawala wenu wa serikali na wa kidini.
ijapo atakutawaleni nyinyi, atafanywa mtawala mtumwa. Na huyu mtumwa ametajwa hapa ni wa Kihabeshi, lakini mtumwa aina yote. Wewe uliyekuwa huru, aliyefanywa kwako wewe mtawala ni mtumwa. Kanuni na maandiko yanakutaka umtii na umsikilize, ijapo atakuwa hata akiwa na mapungufu au mlemavu, unatakiwa umtii hivyo pamoja na mapungufu yake, lakini ndio mtawala wako. Jilazimishe kuwa msikivu na mtiifu. Ndugu zangu, tumesikia maelekezo ya viongozi wetu wa nchi wa serikali kwamba tarehe 29 Oktoba watu wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, kuwatafuta viongozi wanaowataka, ambao watatuletea maendeleo yetu katika taifa letu hili na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama maendeleo yaliyopo hivi sasa na yanavyoendelea kustawi na kukua siku hadi siku. Tujitokezeni kwenda kupiga kura kuwapata viongozi hao, ambapo tukiwa tuna kero ya maji tutawafuata, umeme tutawafuata, elimu tutawafuata, afya tutawafuata. Lakini alhamdulillah, haya yote niliyotaja ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna 100%. Tuna 100% katika utekelezwaji. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ndio rais wa watu wote na vyama vyote, rais wa Waislamu, rais wa Wakristo, rais wa wapagani wasiokuwa na dini, rais wa hawa wa Kinastaki, lakini pia ndio rais hata wa Wahazabe, ndio rais wa ndugu zetu machifu, ndio rais wa CCM, ndio rais wa Chadema, ndio rais wa Kafu, ndio rais wa Chauma, ndio rais wa Tadea, ndio rais wa TMP, ndio rais wa Yakini, sijui cha Yakini, ndio rais wa ACT Wazalendo, ndio rais huyu. Na wote wakisimama lazima waseme Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndio rais aliye kuwepo na ndiye anayeongoza taifa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Na nchi yetu haiongozwi na Qur'ani wala na Biblia, inaongozwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama huyu au rais wetu huyu amesema na anaendelea kusema katika ziara zake mbalimbali, kuwanasihi Watanzania na umma kwamba yeye ndiye amiri jeshi mkuu. Anatuomba sote tujitokeze kwenda kupiga kura. Hakuna maandamano, isipokuwa maandamano yatakayokuwepo ni yale maandamano ya watu kuandamana kwenda kwenye vituo vya kupiga kura na kurudi nyumbani. Hayo ndio maandamano halali yaliyopo. Na sisi maandamano hayo kama viongozi wa dini tuendelee kuyahamasisha maandamano ya kwenda kupiga kura na sio maandamano mengine. Ama wale wenye akili mgando Kinastaki, kama wana maandamano yao mengine, hao hawapaswi kuungwa mkono wala kusapotiwa, na tuna wajibu wa kukemea vikali kupitia mimbari zetu za misikiti, kupitia madhabahu yetu ya makanisa, katika vipindi vyetu vya ibada kama Waislamu siku ya Ijumaa, kama Wakristo Sabato Jumamosi,
Na ndugu zangu wengine, kesho Jumapili tunatakiwa tufikishe message hii kwa waumini wetu. Maandamano yaliyoruhusiwa ni maandamano ya kwenda kupiga kura katika vituo vya kupigia kura na kurudi majumbani kwenda kuendelea na shughuli zingine. Ama maandamano yasiyokuwa hayo ni maandamano batili na maandamano haramu. Ndugu zangu, na malizia maneno yangu, kuna baadhi ya watu wachache kama alivyozungumza Sheikh Isa ambao hawana nia njema na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana mamluki wao huko, lakini wenyewe hawapo ndani ya nchi hii, wako nje. Waswahili wanasema wanakula bata Marekani, sijui wapi. Wao kazi yao na wanalipwa kwa kazi hiyo, na wao ukiwafollow wao wanazidi kuongeza credit katika akaunti zao, na hizo akaunti ni akaunti za udaku, na udaku ni haramu na ni dhambi kubwa. Manake udaku ni unafiki, na tunaambiwa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa tabaka ya chini motoni. Sasa wewe ukitaka kuwa tabaka ya chini motoni, wa follow, wa comment, wa like na ushare, kisha utaona nini adhabu yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakuwa umeeneza fitna, uongo na majungu. Kwa hiyo adhabu yako ni moto tu. Wale wamekaa huko lakini wakihamasisha vurugu au viashiria uvunjifu wa amani ndani ya taifa letu. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, hayo yakitokea, watakaoathirika leo ni watoto wetu, familia zetu, miundombinu yetu itaharibika, mabarabara haya, mahospitali, mashule tutakuwa hatuna tena, hata nyumba za ibada kama alivyosema Baba Askofu Mtolela, hatuwezi kuabudu tena. Umeutaja msikiti wa Gaddafi ule international, itafika mahala leo kama utapigwa Gaddafi atafufuka tena. Msikiti wa Muhammad Sadis kule Dar es Salaam, makao makuu Kwata, unajengwa na mfalme Morocco, mapesa na gharama zilizopo zarudi tena. Kanisa pale Safina roundabout leo likapigwa ikaipuliwa, wale wafadhili tena watarudi, ni gharama kubwa. Kwa hiyo hao wenda wazimu si watu wa kuwasikiliza, kwa sababu wao hawana uchungu na taifa hili, na ndio maana wao hawaishi hapa. Sisi tunaoishi hapa ndio tutakuja kupata tabu, hatutoweza kuabudu kwa salama na amani, hatutoweza kujitibia tena, hospitali yatateketea, watoto wetu hawatapata haki ya msingi ya elimu, hospitali zitaangaliwa. Kwa hivyo sheria inasema alwikaya khairu min alilaji, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo kukemea haya maovu ni wajibu wangu mimi, wewe na mwingine. Kwa sababu hii ni dhamana tuliopewa na Mungu, lakini ni dhamana tuliopewa na watu wetu. Lazima tuwahakikishie watu wetu tunawaelekeza ile njia ya sawasawa, na njia ya sawasawa ni njia ya kuwatii viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa dini. Mpaka hapa niseme ninakushukuruni sana sana sana, na Mungu akubarikini sana sana sana. Na tunavishukuru pia vyombo vyetu vya habari ambavyo leo vimekuwa ni msaada mkubwa kutufikishia taarifa zetu, maelekezo yetu, maamrisho yetu na makatazo yetu na mafundisho yetu katika jamii, ile jamii ambayo baadhi yao wenyewe ni watu
ambao wastaki haina dawa, wenye kupokea maelekezo kutoka kwa hao wanaoishi huko Ulaya. Nashukuru TBC1 wako hapa, yapo Mheshimiwa MC kataje zile ambazo zinakwenda online, zinakwenda live, lakini tunao TBC1, tunao UTV yani Azam, tunao ITV, tunao Channel 10, tunao ZBC, tunao hata bado Mustafa Online TV wapo live, tunao Al-Bayan Online TV, tunao magazeti, tunazo radio. Nakushukuruni sana, niseme Mwenyezi Mungu akubarikini sana, asanteni sana. الله بقدر